所以你们可以去这种两公司。那我们这种说能买这个门给是我们一人一半两半，这不门给我，因为他们发了发了。那在我们公布个时光，我就讲了，可以罗宾尼克就给出来把意思。哎，你们啥啥？他们不管哪，他们不都给啊？你们那公司现在打搞不着，再多也蛮不。Na siri kubwa kubwa. Ni kweli? Habari tunaendelea na mtindo huo wa kufichiana siri. Na hilo ndio lengo langu. Tuendelee kufichiana siri hivyo hivyo. Sasa naomba nikwambie, naomba nisikilize. Sema kusikia. Umeona ni bomu. Kwa nini mbona niambie mapema kama ile bomu haijalipuka? Maana siku ikija kulipuka sisi tutaumia. Bomu? Ndiyo bomu, tena zito kweli kweli. Tisa, bomu gani hili? Wewe kabla kuanza mahusiano na Zola, mimi nilikuwa nimeshaanza kuwa na mahusiano na baba muda mrefu tu. Lisa, unasemaje? Wewe rafiki yangu, naomba tuendelee kufichiana siri hivyo hivyo na tulindane, maana hili bomu likija, mama akija kujua, moto wako utakuwa mkubwa kuliko bomu la gongo la mboto. Lisa, yani unadiriki kutembea na babangu? Huna hata aibu? Babako ndio alipaswa kuwa na aibu, sio mimi. Lakini hata hivyo sio muda wa kulaumiana, ameshakuwa imekuwa, haiwezi kurudi nyuma.
Pole, jamani mwanamke muoga wewe. Hiyo umenishtua. Mbona kwambia ndugu yangu namna hiyo mpaka saa hizi? Ah, mimi kwa bwana. Bwana ujaenda. Kiweli bibilo ni siku ya ajabu sana uwezi kuamini. Kwa nini? Yaani mama kachukua funguo kama kuendesha mwenye mpaka kazi. Haya makubwa. Kwa hiyo nikaona hii ni nafasi sasa ya kufanya. Kesha jua na mpenda makama ya penzi hakuna mimi ningekwenda ama kweli mateke ndo shukrani ya punda maumivu ya penzi hayapui kwa mganga mwacheni yake kesha jua na mpenda makama ya penzi hakuna mimi ningekwenda ama kweli mateke ndo shukrani ya punda. Wewe bwana unatuzia leo? Joan. Unafanya nini hapa? Napiga pasi. Kwa nini unapiga zola pasi? Ni vibaya kumsalia kazo kupiga pasi. Kwa nini vibaya kumsalia kazo kupiga pasi? Yeye hana mikono. Hana mikono. Tabia. Si sitaki tena irudie. Nasikia kile tena mjinga uliye tena nyumba yangu. Umesikia nikamwambia? Usirudie tena siku nyingine. Vaa. Thank you.
Mama sasa kidogo tu mama maji ya kunywa. Unalamba ndimi? Nisikii vizuri. Ina maana hujisikii vizuri, unaumwa? Najisikia kichefuchefu, naumwa kwa mbali. Ati nini? Unajisikia nini? Kichefuchefu, naumwa kwa mbali. Sasa visa. Naomba usinitanie. Naomba uinuke, ukajiende tu hospitali. Hebu inuka. Kimefanya vipimo vyote hadi ambavyo vinahusu kujamiana, lakini vinaonyesha ni mjamzito na ana malaria. Sawa, daktari. Kwa hiyo nitakuandikia dawa, tachukua hapo dirishani. Kingine kwamba apate matunda ya kutosha na asifanye kazi ngumu. Sawa. Sawa. Alafu ahudhurie kliniki mapema. Nakuelewa. Usipuuze. Sijawaita hapa kuja kukudoleana macho. Ninachokitaka mimi, nataka Lisa aeleze ni nani ambaye aliompa ujauzito. Lakini mama Joan, mke wangu, tatizo kama hili linapotokea katika nyumba yetu hii, nyumba yenye upendo, nyumba yenye uadilifu, nyumba yenye heshima zake, huwezi kutatua tatizo kama hili kwa kupayuka na kuwa mkali. Hapana. Unataka umwite mtu uongee kwa upendo na kumshawishi, mwisho atakupa jibu. Lakini tangu umeanza kila siku unapayuka na ukali, na huwezi, hamna. Kila mtu anataka anakopa kwambia kweli. Eh? Aha, wewe kumbe wewe ndio unaifuga maradhi huko ndani. Wewe ndio unaifuga maradhi. Lakini sijakuwa na maana hiyo, mke wangu. Lakini mahali popote ukitaza usarabu, ni kitu cha maana sana kuliko chochote kile kitu chote kingine. Eh? Ina maana mimi sio mstarabu. Sasa wewe uliokuwa mstarabu, naomba mwite Lisa. Mwambie akwambie nani mwenye mimba ile. Sasa Lisa ni mtu malanga kwa Lisa yuko. Utajua mwenyewe kama utamwambia hapo hapo au unaweza kumuita pembeni, lakini unaweza kumwambia hapo kimi nataka tu ajaseme ni nani mwenye ile mimba. Yaani binti yangu, mimi nakupa jukumu hili.
kana Lisa, ongeeni taratibu, muulize kwa hekima mpaka akutajie nani ambaye anahusika na ujauzito huu. So lazima kielewa, hata kesho naweza kuongea. Mimi nataka kesho nikutuka sasa ndo nipige leo, sawa? Sawa. Sasa ushoka usiku mwingi sasa hivi. Nende mkalale mpumzike, aende mkalale. Nachokwambia jiandae sasa hivi twende hospitali. Maana sina imani kabisa na tabia za huko ndani. Hospitali. Nimekwambia jiandae twende hospitali. Mama, usiku. Sitaki maswali Joani. Naomba ujiandae twende hospitali. Na nakusubiri nje kwenye gari. Fanya haraka. Thank you.
binti, nakupongeza kwa kutunza vizuri. Vipimo vinaonyesha hauna matatizo yote zaidi ya ujauzito uliokuwa nao wa miezi miwili. Nini dokta? Yeah. Vipimo vinaonyesha na ujauzito. Mungu wangu. Ushauri wangu utaudi pale pale. Tuwaite watoto wa mke wako. Tukae nao chini. Tuongee nao kwa kituo taratibu. Bila kuwafokea au kuwakemea. Ili sasa tujue ukweli mama. Eh? Kwa kweli mama wewe hali inanitia mashaka sana. Mashaka gani? Maana haiwezekani watoto wawe na mimba kwa wakati mmoja. Na wewe kiongozi wa familia umekaa umetulia wala utilii maanani ni swala wala hushtushi. Kwa hiyo naona mimi naona sawa. Neza siyo tutafanya jima lake. Jima le. Sasa. Yani mwazono kila napigiribu kufikiria. Jima wasa kutoka tu. Asi, siyo neta muafaka. Lisa, ina mama wa mzigo ndo wa mzigo. Figia mstari, maake yu ndurudi. Siku, siku. Mama kujua. Utakuwa. Ya, kote ya mbali. Mimi fanya jinsi za kuwa ndo isha kuwa. Jumane. Sister, tumesha tenda zambi. Cha msingi na kilicho mbakia. Nukusubiri tu hukumu yetu. Nukusubiri kukumiwa. Mzangu, mimi mambo kisha kuwa magumu na uli kwetu songea. Najua babako atanifata tu. So najua tena kule nyumbibo mbiko ni. Mimi sio mjinga bwana. Tupata tu. Mtu pako onekane mshamba ndani ya mjumba. Ah.
Mahabo, jambo. Jambo, dada. Jambo. Samani kidogo, naomba nikuulize. Hivi, mimi nimekanyaga siku kifua urongo, siku na nini, nilikuwa naenda kwa Mr. Steve. Anaishi maeneo haya? Mr. Steve? Eh. Kwa Mr. Steve unamjua mimi anakaa kule mbele. Eh. Eh, labda naweza kumpeleka. Wapi kule? Kule mbele. Basi tupeleke. Ndio yale yale. Bwana, kile ile bwana. Sio kama utakula. Sio bwana. Wewe ndio kile. Wewe. Mbona tunakwenda kule kule? Bwana, narudi kule kule. Baba Joni, sitaki madhara katika jambo hili. Nazo anaelewa. Maana yake wewe ndio kimbele mbele kwa watoto. Hutaki mimi niongee chochote? Wewe kila kitu wewe. Sasa ninaomba unielewe. Tafadhali ninakuomba. Haya na wewe mshenzi. Imbenga nani? Naongea na wewe. Naomba unieleze huo kinahusu nani kweli? Imbenga nani? Unaletea kiburi, si ndio? Umekuja hapa mshenzi mkubwa, umekuja makalio wazi, miguu chini. Mimi nimekustahili, lakini leo umeshakuwa kiburi. Unataka kuletea kiburi mimi? Mjinga mkubwa wewe. Alafu na wewe. Naomba uniambie, mimi ndani ya nani? Mtumize mtoto. Unajua nini niachie? Nakwambia sitaki, wewe ndio chanzo na kipochezo kila kitu ndani ya nyumba. Ah. Ikiwa wewe ndio baba mwenye familia hii, lakini huna hata kimoja unachokichunguza kwenye nyumba hii. Endelea, endelea, endelea unataka mwenye. Kwa hiyo niache nifanye ninavyotaka, niache niongee na watoto. Naomba niende kabisa, maana kio ndio kiherehere. Sasa nakusema kama unajisikia. Unajisikia nini? Yeye nitakusa sana. Naona namuelewa sasa. Anaapa nikikuni ni baba yenu, hakuna mwingine. Wewe chini kafunga mlango. Habari za hapa mama? Nzuri baba, shikamoo. Marahaba wazima. Mama, mimi naitwa Amon, mzee Amon. Huyu ni mke wangu. Na huyu ni msichana ambaye tulimuuliza katuelekeza kutuleta hapa. Shida yetu kubwa mama, tunamtafuta mtoto wetu anaitwa Zola. Alikuja juzi juzi kijijini kule, akatuelekeza kwamba yeye anaishi maeneo haya. Yeye anasema kwamba anafanya kazi ya udereva kwa mfanyabiashara mmoja anaitwa Mr. Steve. Mr. Steve. Sasa tunauliza sio ndio hapa au? Ndio hapa. Ndio hapa. Jamani. Asante Mungu. Hai. Dada asante, tunashukuru eh. Wewe rudi tu, lakini Mungu akubariki. Asante. Asante sana. Asante. Eh. Ndio mimi mume wako zamani uliyonitoroka. Jamani, kwa nini kinaendelea tena?
Na huyu hapo huyu ndio Zola mwanao aliyeacha naye udogo toka mdogo nimemkimbia. Kumbe Zola ni mwanangu mwenyewe wa kuzaa. Ndio huyu. Baba. Ina maana wewe sio mama yangu. Zola, mimi sio mama yako mzazi. Mimi nimekulea tu mwanangu. Na mwana ulikuwa hujanigundua? Amina, mimi sikukujua. Mimi ndio. Leo unaniangalia nini? Ina maana unifahamu mimi? Yule ndio Lisa mwanao ambao umenifukuza naye kipindi uko mdogo. Hey. Unachonishangaa kitu gani? Lisa mwanangu. Huyu ndio babako mzazi. Amenifukuza nyumbani kwake kwa kuendekeza uhuni pamoja na umalaya. Na alivyonifukuza mimi nikaondoka na mwanangu. Na kipindisho alikuwa mdogo kabisa Lisa. Alikuwa mdogo. Zola, kumbe wewe ni kakaangu. Yule ni mke wangu. Mimi naomba unisamehe kwa sababu tokea. Nikusamehe kwa kosa gani mama? Mimi nadhani kosa ni cha kaida mama, naomba unisamehe ndio na maisha yetu. Ndio kosa gani ambalo umenikosea wewe mama? Hata si nianzi wapi jamani. Mke wangu naomba unisamehe. Tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Sawa, kosa gani ambalo umenikosea ambalo nikusamehe? Mke wangu. Ujauzito wa Lisa ni mimi ndio nilomtia mimba yeye. Maji yameshamwagika juu yangu, hayazoleki.
Naomba. Binti. Naomba. Sikilizeni niwaambie. Kwa sikilizeni kwa makini sana. Ongea. Baba Lisa. Ukubwa wote uliokuwa nao huo bado unajiendekeza uhuni pamoja na malaya. Angalia sasa. Lisa ni mwanao wa kumzaa wewe mwenyewe, utaweka uso wako ushamjaza mimba. Sasa wewe utakuwa binadamu na sura yako utaiweka wapi? Mimi mwenyewe nitakuwa na hali gani? Jamani, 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 Baba Lisa. Hapana. Sikilizeni mwanangu. Sikilizeni mwanangu. Lakini ndio msikize kwa mapenzi sana kwangu. Matendo mliyoyatenda ndani ya nyumba yenu ni aibu kubwa. Na ni matendo ambayo kwa kweli yametia aibu. Matendo haya yanapaswa tendo na mtu ambaye yapatikana kishetani, yanapaswa tendo na mtu ambaye sio mtu mwenye akili zake za kawaida. Na inatakiwa sasa hivi mumrudie Mungu wenu. Mpige magoti mlie sana ili Mungu wenu aweze kuondoa dhambi iliyo ndani ya miili yenu. Ilo jaji kwa mba yungu. Sawa. Na baada ya hapo, muende walikolala babu zenu na bibi zenu. Ina maana makaburini. Mkapige magoti mlie sana. Labda, mizimu pia inaweza ikawasamehe. Kwa sababu hili tendo mliotenda, sijawahi kuona ndani ya dunia hii, ni mwiko. Mtoto na mama na baba kuchanganya damu moja, ni mwiko, hajawahi kutokea. Sasa, nasema hivi, mkizalao, ushauri wangu huu ninao hapa, mtakwisha. Tena mtaishi katika maisha ya tabu sana, na mtang'oka mmoja baada ya mwingine. Mwiko, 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 mliona wapi kutoka kubwa kwa dunia. Yuri, simenelewa? Zoro, menelewa? Ndiyo baba. Lisa, umenielewa? Umeelewa baba. Joan, umenielewa? Ndiyo, nimekuelewa. Mke wangu, kazi kwenu sasa. Kusuka au kunyoa. Twende mke wangu. Thank you.